Uvira, mojawapo wa jiji za tarafa la Uvira jimboni Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama maeneo mengine nchini humo, utajiri ni mwingi na watu wengi kujiingiza katika kazi tofauti kwa kuweza kukidhi mahitaji ya familia zao siku baada ya siku. Mjini Uvira, kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini, kuna mojawapo wa ziwa kubwa linalohesabika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika bara la Afrika pia ulimwenguni, ziwa Tanganyika. Ni ziwa ambalo linahesabika kwa idadi ya samaki waliomo ndani yake, huwa inarahisisha wakati fulani maisha kwa raia wanaoishi katika jiji la Uvira. Kama jinsi tunashuhudia kwa wakati huu, hapa ni mjini Uvira kwenye kata la Kalundu, ambako mchana kati wavuvi waendesha kazi ya kuvua samaki mchana kati. Huku watu wengi wanajikusanya katika hali ya kushuhudia kazi hizo jinsi gani zinavyokuwa zikiendeshwa, na wengine wachuuzi hujikusanya katika maeneo hayo katika hali ya kuja kujichukulia biashara na kupeleka sokoni angalau kuuza ili kwamba waweze kukidhi mahitaji yao. Hawa hapa ni wavuvi waliomo katika ziwa Tanganyika na mitumbwi yao na makia, ili kwamba waweze kuvua samaki mchana kati. Na hapa mjini Uvira, kazi hizi zafahamika kwa jina maarufu mdao. Hawa hapa ni watoto ambao wakati huu walikizo za shule kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, kazi nyingi aziendeshwi, ikiwemo vile vile watoto kwenda shuleni hakuna. Kwa hiyo watoto wengi wanajikusanya katika maeneo hayo kwenda kushuhudia kazi hizi za uroaji wa mdao gisi uaga zinaendeshwa. Hawa hapa ni kina mama wachuuzi. Kwa chunga mdao, ndio kazi ya kulea watoto hiyo. Ndio wei chini dunia magari. Hiyo hiyo siku ngolua ngolua ye, ama kama upati wa upendi kusha ngolua, watakufaidisha kwa kuna kula kama ni 10 mile, kama ni 3 milo na kula hiyo. Yuko vinafika na ruombo na ingia hiyo. Kwa kwani kurangwa mubaya bei kwa mingi. Nikirangwa kuwea mzuri, niko napata rasio yangu ya mboga, napata na demi kura kuza kikosi ya kuzi. Kama niko na kia mwika, kituwa kuona maisha ya leo ni kubati kusaisiani. Maisha ya leo yako ya kusema seme uchunge bwana kulete saashe hapana. Njoma tunakia mwika. Pale wanamke na nisa bambia, saa vile bezangu wanamke bebiko na watoto. Bakuye bakie bangalie kisi maisha kisi gani ya kupiganisha. Vile sana kuya hapa pakale tapata 10 mile na kubakia mboga. Na ile siku watoto wanakuwa. Huku wavuvi upande wao wanaendelea kutupa makia zao katika ziwa Tanganyika. Ni kama mtego ambao wanauweka katika hali ya kuwateka samaki wengi mchana kati mjini Uvira.
zinaendelea. Baada ya kutupa makia, baada ya dakika kama 30, ni wakati tena wa kuweza kukokota makia hiyo hili angalau kutizama kama tayari samaki wameweza kuingia ndani yake ili kwamba waweze kuwavua. Vijana hawa wanne tayari wameweza kukuta makia yao na kuja kushuhudia ndani yake kuna samaki wengi aina ya kauzu ambao wameanza kumiminwa katika mtumbwi kama ifuatavyo. Watu waendelea kusubiri mchangani mvuvi yoyote ambaye riski yake itakuwa imempelekea kuwapata samaki wengi. Mano wa watu ambao wanahitaji kuchukua samaki hawa, vijana huaga wanajibakiza mle ndani ya bahari na mmoja wao anajielekeza kwenye mchanga kwenda kuchukua ndoo na vyombo vingine ambavyo kupakizia samaki wasiweze kuvamiwa na watu wengi ambao wameweza kujiripoti maeneo hayo wote wakihitaji samaki. Thank you.
huku vijana wengine ambao wapo katika kutafuta riski kila mara huaga wanajaribu kuwafata huko ndani ya bahari ili kuomba angalau na wenyewe wajipatie riski dogo kwa riski ambayo ndugu zao wameweza kuipata. Lakini jitihada hizo wakati mwingi huaga zinagonga mwamba. Hiyo hapo tayari ni beseni moja ya samaki aina kahuzu ambao wamevuliwa namna hiyo na vijana hawa, na huku bado upakizwaji wa samaki wengine waendelea. Ni jumla ya beseni 2.5 ambao vijana hawa wamefaulu kuwapata katika muda kama wa dakika 30 ama 45 ambazo wameweza kuzitumia kwa kutupa makia yao katika ziwa Tanganyika na wakisubiri na kuweza kuvua samaki. Wavuvi wengine waendelea na jitihada zao za kuweza angalau na wenyewe kutafuta riski ili kwamba waweze kujipatia kitu fulani. Samaki hawa wafikapo tu mchangani ni watu wengi ambao huaga wanajikusanya katika hali ya kugombania biashara ambavyo wote bado walikuwa wakivisubiria. Ingawa kwamba ziwa Tanganyika ni mojawapo wa ziwa ambazo zinaonekana kuwa na idadi ya samaki wengi, lakini sio kwa kila mvuvi ambaye huaga anaendesha kazi kama na hizi na aweze kuipata riski. Kuna wengine ambao
waga wanatupa makia, lakini wanapo yondoa katika ziwa huambulia patupu. Huku vijana wenye nguvu zao uzitumia katika hali ya kukokota mitumbwi ambayo huwa inaendesha kazi hiyo ya uvuaji wa samaki mchana kati mjini Uvira, kwa lugha ya nyumbani wanaita mdao.